Halo. Hii asimia mtaki watu. Nani amesema hivyo? Juu nimeona ukiniambia eti mimi nitoke Azimio niende Usago. Sasa hii Azimio kweli ya si ni Azimio ya kuleta watu wote sasa watu wanatuuliza na sasa wakina Okanga wanafukuza watu wa Azimio itakuwa na vita gani Gaucho? Unajua Gaucho wewe, saa zingine tunakuwa marafiki, saa zingine tunakosana. Lakini kwa kweli ya Mungu hiyo kitu umesema ukweli tu ya Mungu ndugu yangu. Iko mali lilitusi uyuji ni kwa simu yako na nikatusi wajokoya kwa simu yako na nikatusi uparaja. Na nikasema Waluya wote ni wajinga kilienyu na Waluya ni ukweli ni ukweli tu ya Mungu hata kama hujaokoka sana. Lakini jana ulikuwa kwa kiwanja ya nani ya mali pasti siku ile aliombea jana. Ukweli tu ya Mungu ndugu yangu iko mali nilikuambia kitu kama hiyo. Mimi hata sikuwa kwa kiwanja huko. Anasema iko mali ulisema eti akili ya Waluya wewe uparanya nani mbele ya Mungu ndugu yangu hata kama ulikuwa unataka kitu itrend ukweli tu ya Mwenyezi Mungu iko mali nilikwambia kitu kama hiyo. Hiyo pengine inaweza kuwa nilisikia na sikusikia mzuri. Ulisikia na hukusikia vizuri? Ai Okanga ndugu yangu hata kama hutaki mtu ya si unasema tu ukweli eti mimi nimetusi uparanya nimetusi wajokoya kwa simu yako nikatusi Eugene ambao ni rafiki yangu ndugu yangu. Hata kama tumekikosana mimi na wewe, kwa nini uende faa hata niseme uongo juu yako au useme uongo juu yangu? Hapo na hata wewe mwenyewe unajua ulisema uongo. Ha? Halo. Halo. Hata wewe mwenyewe unajua hapo nyewe, mimi sina shida na wewe lakini hapo nao ulijua tu vile ulisema uongo. Hauna shida na mimi. Sina shida na wewe mpaka ukasema nataka kukata makende yako bwana ndugu yangu. Gaucho jai niambia hiyo kitu. Eti ndakukata nilikupigia simu nikasema nitakukata makende ukweli tu ya Mungu. Kwanza hiyo kitu niliuma sana. Ni hiyo story ulisema ya kwamba mimi nilisema wewe na Waluya nyinyi akili yenu ni moja ndugu yangu. Hata wewe mwenyewe unajua ni uongo. Huko niambia hiyo kitu hadi ukitaka makende yako utaichukua. Lakini isto, hata hiyo nayo siku hili iko ukweli. Hata kama hujaokoka Okanga, lakini si unatamani kwenda mbinguni ama utamani? Hata Ruto pia anatamani kwenda mbinguni na muombe. Hii tunaongea na wewe wachana Ruto sasa, hii ni mimi na wewe. Hapo nao unasema kwa sababu unajua tu hapo ni uongo. Ai. Enye ulipata views lakini ulipata views na vitu ya uongo. Hiyo story ya Eugene, iko mali nishakupigia simu nikatusi Eugene, nikatusi Oparanya, nikatusi Wajokoya, nikatusi Waluya wote kwa ujumla. Ukweli tu ya Mungu. Huko andiki yako Wajokoya message. Hakuna mali nisha text Wajokoya, hakuna bwana, hakuonyeshi message. Hakuna. Mbele ya Mwenyezi Mungu akuonyeshe message. Gaucho acha nikuambie. Hii maneno. Lakini hii maneno tunapigana kwa mitandao hii haileti picha mzuri. Mimi sijai mimi kwa mali nimekupiga kwa mtandao lakini hii story ulisema ya Eugene Waluya wote wako akili the same mbele ya Mungu. Mbele ya Mungu. Hata wewe mwenyewe unajua ni uongo. Hii vitu ya kupigana hii kwa mitandao tukitishiana si mzuri. Kitu nataka uniagree na mimi ya kwamba hii story ulisema ya Eugene Oparanya nani unajua ni uongo. Hiyo mimi pressure yangu ilikuwa imepanda. Sasa pressure ikipanda unasema uongo juu pressure imepanda unawekelea Waluya wengi kwa vita hiko. Pressure yangu ilikuwa imepanda. Hata kama imepanda niseme mimi nimepanda alafu nasema Wajaluo eti umetusi babu umetusi nani umetusi Wajaluo ukasema Wajaluo wote ni wajinga Okanga. So unaona hiyo sasa ni hata kama na pressure inapanda. Si inapanda lakini nisikue na ukabila. Hiyo narrative uliuza si unaona ni narrative ya uongo? Hiyo narrative uliuza ya kwamba nilitusi Oparanya. Mimi Oparanya hatujai kuwa close, hatujai tunaongea lakini hatujai kuwa kwa kiwango ya eti na mtusi ama na tusi Eugene Omalwa. Jua hata ile kitu nilifanya ndugu yangu watu wanasema tulikosana. Ile story nilikuambia kwa koti ufai kuvaa nguo ya dab na tunaenda kutini kwa sababu hao masiedi wametushika wanaweza ona ni kama hao watu ndo wanatufanda. Si ni ukweli ndio kitu nilikuambia?
aliniambia hivyo. Si ndio? Ya kwamba ufai kuvaa hii nguo, vaa nguo yenye si ya siasa. Sasa hiyo nilikosea wapi ndugu yangu? Aya, kama nilisema kitu mbaya kwamba hao watu wasikuweke kama billboard. Kuvaa nguo ya dab, mimi sina shida na dab, lakini hata mimi napenda Raila, lakini siwezi vaa nguo yake nikienda kotini. Si nilikwambia kitu kama hiyo? Sasa mimi unajua hiyo ni brand yangu, na nilikwambia hiyo siku nilijisikia kuvaa hivyo. Lakini sasa shida ni au masiedi wametushika, wanataka kujua wakina nani wanatufund. Ni the same tu wenye ningevaa nguo ya Azimio, na nilikuwa navaa hizo nguo kitamba hata kwa kambini, hata watu wanajua brand yangu ni hiyo. Sijakataa hiyo, lakini hata mimi nakuanga na brand yangu, but hii si ya nini. Hao watu wanataka kujua ya kwamba wakina nani, so wakitushika ile siku ulilizwa nani anatufund, ama ukulizwa? Waliniuliza, mimi nikawakataza. Sasa ukiwakataza na kesho umevaa kama umesema wewe ni Mkristo, eti hapana. Mu Yesu ndiye anakufanyia hivi, eti hapana. Na kisha unakuja na nguo imeandikwa Yesu Kristo ndio mukosi. Na ulishakataa. Si nimetoa pesa yangu kwa mfuko, nimepima. Lakini hao hawatajua ya kwamba ulitoa pesa yako kwa mfuko. Watajua ni hao ndio wanatufund. Ndio nilikuambia kama wewe unaweza ni advice. Sasa ukaenda ukaambia Eugene juu wajokoya, ndio siku tukikosana wajokoya aliniuliza eti mimi ulienda ukamwambia wakati ulikuwa nini kwake huko Shago ya kwamba mimi nakataa chama za Waluya isihusuwe bunge na usivae nguo ya dab, sitaki dab, ambayo ilikuwa ni uongo. Huku mwambie bado wajokoya ukweli. Wajokoya akanipigia simu akinisomea. Gaucho, unaona mimi hakuna siku nimeambia hivi na umepiga ni hiyo wakati uliongea kwa bunge ati mimi navaa nguo ya Yuji ni kama billboard, inavaa Yuji na nilipe pesa mingi. Hizo kilipo mwenyewe aliona. Nilisema nani alikuwa mtu wa kwanza kunipigia simu kuniuliza nini mnaulizana na Gaucho. Mimi nikamwambia Gaucho ni rafiki yangu, hakutuulizani kitu yoyote. Akaniuliza hii video ametoa Jakaranda ati umevaa ni nguo ya DAP, wewe ni billboard unaniuza, amemaanisha nini? Mimi nikamwambia sijui. I think hiyo ndio divi iliingilia hapo pengine na Eugene. Mimi sikuchukua simu yangu kupigia Eugene kusema ati Gaucho ananipinga nisivae DAP. Na video mlipiga hapo Jakaranda ndio Eugene aliona. Nani Wajokoya alinipigia simu. Unaona ile usiku ukichukua video kama mko kwake kwa nyumbani? Nilikuwa kwa Wajokoya saa 8 hiyo usiku. Sasa Wajokoya alinipigia simu akaniambia eti nani alikuja hapa? Nani tulikuwa na Okanga na kalalamika ya kwamba utaki dab, chama ya dab iuzwe bunge, utaki avae nguo ya dab, na hiyo ndio Waluya ndio wameshikilia Raila. Nikamwambia ndugu yangu, mimi niliambia tu Okanga asivae hiyo nguo tukienda wapi? Tukienda kwa koti, kwa sababu haitaonekana, watu wanataka kujua watu wanatufan, ndio maana nilimkataza. Akaniambia Okanga alilalamika na akasema ya kwamba wewe unapigana na chama ya Waluya. Unaona? So ndugu yangu, unajua hao watu ni viongozi wetu. Na kitu moja unasahau na politicians wengi, hao watu si wazazi wetu. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli. Hao watu si wazazi wetu. Hao watu ni watu anakuleta leo, anakupea ngiri 10 ama 5 ama nini, na wengi wao upendanga vitina, wataki kujua ukweli. Mimi usasikia nikienda kwa kiongozi yote nikisema Okanga amefanya kama ameenda, kwa sababu hao watu si wazazi wangu. The moment nasema kitu ubaya kukuhusu, yeye atachukua vingine. So Eugene alichukua, na kuna mtu alikuwa rafiki yangu kama Eugene. In fact mimi hata kukosana Wajokoya hiyo sio kitu kubwa kwangu. Unaona? Eugene alikuwa rafiki yangu sana. Yeye Paranya ni rafiki yangu tujaikosana. Unaona? Mimi hata Peter Sarasia wakati walikosana na babu, walikuwa wanavurugana na babu. Si unaona nilikataa kuingilia hiyo story? Na nikasema sitaki kuingilia hiyo story. Kwa sababu kuna mali tusaya kosana na Salasia. Lakini wewe ukiparana na watu unaongea vitu different. Ukiongea na watu unaongea na vitu different. Kuharibu jina ya mtu imaanishi hao watu watakupea kitu kubwa. Wanaweza kupea ngiri mbao leo 30 kesho. Lakini hiyo ndio nilisemanga, hao watu wakishakuweka kama nini wao, wakishakuweka wewe unakuwa tu mtu wao wa fitina.